Naitwa James Sulemani almaarufu kama Sule. Mimi nashiriki mashindano ya pikipiki toka mwaka 2017. Nimeendesha hii michezo ya pikipiki kama miaka 7. Na niliendesha pikipiki miaka 6. Katika ile miaka 6 niliendesha pikipiki nikawa nimefanikiwa kupata mshindi wa kwanza 2017, mshindi wa kwanza 2018, mshindi wa pili 2019. Nikaendesha pikipiki kwa muda mrefu, lakini sasa hayakuwepo mafanikio makubwa. Nikaendesha kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 nilianza kukata tamaa kidogo kulingana na hela iliyokuwa inawekwa, ilikuwa sio kiwango kikubwa. Ila baada ya mheshimiwa mkuu wa mkoa kutangaza kwamba kuna hii racing, ilinibidi kwa namna yoyote ile nirudi kwenye mashindano kuja kuwania kupata hiyo kiasi kilichowekwa ambacho ni shilingi milioni 10. Najishughulisha na spare za pikipiki. Hizi spare za pikipiki nimefanya kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka 8. Sikuona mafanikio makubwa kulingana na muda mwingi nilikuwa natumia kuendesha pikipiki na sikuweza kusave. Ila nategemea nikishinda hiyo milioni 10 na inayopambaniwa siku ya Jumapili tarehe 14 itaenda kunibadilishia maisha yangu na nitaenda kukuza mtaji wa biashara yangu. Bana, mimi naitwa Kisawai, natokea Tengeru. Ni mshabiki wa Sule, tuna uhakika wa kuchukua milioni 10 kwa sababu Sule tunamwamini kwenye mambo haya. Kwenye hiyo masuala milioni 10 na hakika itarudi katika kampuni. Tunaamini kabisa atashinda, hawezi kutuangusha. Mimi kama Kidoti, Sule hawezi kuniangusha, mjue hilo, mashabiki zake tuko hapa. Tarehe 14 na mimi mwenyewe nitakuwepo nikisupport na harakati na wengine wote ambao watatakiwa kufika kuja kusupport ndugu yetu, mnakaribishwa sana. Kiingilio ni free pale Lakilaki kiwanjani. Lengo langu mimi kuwa hapa leo hii, nawaomba mashabiki zangu, ndugu zangu, marafiki zangu, watu wote wanaonifuatilia kwa muda mrefu sana, mwahi kufika uwanjani Lakilaki Kisongo kwenye mashindano ambayo ni siku ya tarehe 14 atakayoanza kwenye saa 5 asubuhi. Mje kwa wingi, mje kunishangilia ili tuweze kupata huo ushindi utakao kuwepo eneo lile. Big up my brother, kapambane.